态兴则文明兴，生态衰则文明衰。其民要术中有顺天时，量地利，则用力少而成功多的技术。这些观念都强调要把天地人统一起来，把自然生态同人类文明联系起来，按照大自然规律活动。Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joe. Na mimi ni Pili Mwinyi. Hassan, unajua katika video fupi ambayo tumetazama hivi punde, Rais Xi Jinping wa China ametaja msemo mmoja wa kale hapa China ambao unasema kwamba tukitumia mazingira pamoja na misimu ipasavyo, basi tunaweza kupata mengi sana bila ya kujituma sana. Na naona kusema kweli kwa huu msemo kijujuu unaweza kusema kwamba nauelewa, lakini sijui unaweza kanielezea kwa undani zaidi. Msemo huo ulitoka kwenye encyclopedia ya kilimo ya kale ya China iitwayo Qiming Yao Shu, na kitabu hicho kimeeleza kwa undani uhusiano kati ya majira, misimu, udongo tofauti na mazao tofauti. Na kitu kinachoonyeshwa katika msemo huo ni falsafa walizonazo mababu zetu kuhusu kufuata mazoea ya asili na kuishi kwa masikizano kati ya mbingu, dunia na binadamu. Tangu zamani falsafa hii imetoa maelekezo kwa jinsi wa China wanavyofikiri, kutenda na hata kutunga mpango wa taifa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Naona Hassan kusema kweli inavutia sana, na ni kweli unajua vile jinsi binadamu na mazingira ya asili tunavyoishi kwa masikilizano siku zote imekuwa ni mada ambayo inazua utata. Na unajua kwa upande wa kiakili binadamu huwa tunapenda sana kujitafutia faida ama tija, lakini kwa upande wa kimaadili huwa tunajua vizuri sana jinsi ya kudhibiti tamaa zetu. Sisi Waswahili tuna msemo ambao unasema kwamba mti mmoja ni kisiwa cha wanyama tofauti ama viumbe tofauti, unaona. Na hii, yani huu msemo unamaanisha kwamba ama unasisitiza umuhimu wa kutunza mazingira. Na tunaweza kutunza mazingira, yani wanasema kwamba tunaweza kutunza mazingira kwanza kwa kulinda yale yaliyomo katika hayo mazingira, yani kulinda viumbe mbalimbali vilivyokuwa kwenye mazingira ikiwemo mimea, vile vile kutunza mazingira yenyewe, lakini kuepuka uchafuzi sugu wa mazingira. Lakini mbali na hapo, huu msemo unahofia kwamba endapo mazingira haya hayakulindwa, basi tunaweza tukapoteza ama tukafukuza viumbe mbalimbali. Na nitoe mfano tu, mathalan, ukikata mti mmoja, basi unaweza ukafukuza ama kupoteza wadudu, wanyama au hata mimea ambao wanategemea labda ule mti. Lakini tukiachana nayo Hassan, hebu niambie busara hasa ya hii falsafa inaonekana vipi katika maisha na kazi za Wachina? Ni swali zuri sana. Naona China ya leo kutoka kutunga mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kujenga miji inayofaa kuishi, hadi kushughulikia uhusiano kati ya maendeleo ya uchumi na ulinzi wa mazingira ya asili, yote inatumia falsafa hii. Pili, na kutolea mfano mzuri. Kuna mji mdogo uitwao Linqi mkoani Zhejiang mashariki mwa China. Hapa ni tafsiri nzuri ya msemo huo: ukitumia ipasavyo misimu na mazingira utapata mengi bila kujituma sana. Na asilimia 80 ya mji huo imefunikwa na miti, na hali ya hewa ni ya unyevunyevu na mvua ni ya kutosha, na kutoa mazingira mazuri yanayofaa kwa kilimo cha mtishamba. Inaonekana kwamba hiyo sehemu ama huo mji kweli una mandhari nzuri sana. Lakini vipi kwa upande wa wakazi wa huo mji, wanajishughulisha na kupanda mitishamba? Ni kweli, ili kulinda mazingira mazuri, serikali ya mji huo haiendelezi sekta ya viwanda, na badala yake inatumia ipasavyo sifa ya kipekee ya mji huo inayofaa kwa kilimo cha mtishamba, na kuwaongoza wakazi kujihusisha kwenye usindikaji, utafiti na upandaji wa mtishamba. Na unajua wakazi wa hapa wameondokana na umaskini kupitia
upandaji wa mtishamba. Inaonekana kwamba wakazi wa huu mji mdogo wakifuata kanuni ya mazingira ya asili ama kulinda mazingira ya asili, basi wameweza kuondokana na umasikini, lakini vile vile wanaishi maisha mazuri. Na naona hii ni tafsiri nzuri sana ya ule msemo ambao ameutoa Rais Xi Jinping kwamba ukitumia misimu na mazingira ipasavyo, basi utaweza kupata mengi bila ya kujituma sana. Pili, unajua falsafa inaonyeshwa na msemo huo imerithiwa hadi leo na kuunda mtazamo wa kisasa wa China kuhusu mfumo wa ekolojia, ambao ndio aliotoa Rais Xi Jinping kwamba maji safi na milima ya kijani ndio dhahabu na fedha. Unajua Hassan, ni kweli naweza kusema kwamba binadamu, mbingu na dunia sote tunaishi kwa masikilizano, na mazingira mazuri tunasema kwamba ndio dhahabu na fedha. Unajua kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Aldo Leopold aliwahi kusema kwamba tunadhulumu ardhi kwa sababu tunaona kana kwamba ni ya kwetu, lakini hii ardhi tukiichukulia kama ama tukiiona kama ni fursa, basi tutaweza kuichukulia kwa busara, lakini vile vile kwa heshima na kwa upendo. Na huu msemo labda naweza kusema kwamba unatuhamasisha kutunza mazingira, kwa sababu tunajua kwamba tukitunza mazingira na tukichukulia fursa zile zilizokuwemo, kwamba zitatusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Mazingira ni mwelekeo wa maisha. 保护生态环境是全球面临的共同挑战和共同责任。